tukiwa na ubaya bwela wekundu wa Msimbazi katika tawi la Mkanyageni, mazingira ya barabarani kabisa ndani ya kibao chetu kizuri. Lakini leo tukiwa tunaadhimisha ile siku yetu ya Simba Day, basi niko na wadau tofauti tofauti katika tawi la Simba Day. Niko na wakina baba wamekaa hapa, lakini niko na wakina mama ambao nao pia wameshiriki katika kushirikiana katika masuala yote ambayo wanafanya Simba Day katika siku hiyo muhimu, ambao tumeona mara nyingi watu wa Simba Day wanafanya mambo muhimu katika jamii. Wameenda kushirikiana kufanya usafi katika hospitali, lakini vile vile wameweza kuja kusoma hitima ya wanachama wao ambao wametangulia mbele ya haki, na leo hii wameweza kusoma pamoja wakishirikiana wanaume kwa wanawake. Mara nyingi watu walikuwa wakiamua wakiamini kwamba mashabiki wa Simba wanakuwa ni wanaume tu ambao wanakuwa ni wanajitoa kimbelembele, lakini bahati nzuri wakina mama pia wapo ambao wameshiriki moja kwa moja katika swala hili la usomaji wa hitima katika tawi la Simba Sports Club. Niko na wakina mama hapa. Nipo na mama yangu hapa. Mama, unaitwa nani? Naitwa Bizuhra. Bizuhra, unaishi hapa Mkanyageni? Mimi ni mkazi wa hapa kijiji cha Mkanyageni, mzaliwa wa hapa, ni mkazi wa hapa, nimeolewa hapa. Kila kitu mimi ni hapa Mkanyageni. Simba safari hii wamekuja na kauli yao mbiu, wanasema ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Unalizungumziaje ile neno? Ile neno mimi nalizungumzia naliona liko vizuri sana, ubaya ubwela. Simba safari hii kitaumana. Kitaumana safari. Watakula zile sita ambazo zilizopita miaka iliyopita. Jamani, wala mimi sitaki kusema sana katika hizo sita alafu ya haramu. Yaani kini nina uhakika au zaweza zikazidi. Eh bwana, ubaya ubwela safari ni balaa. Lakini niko na mama yangu mwingine ambaye yuko hapa. Karibu mama yangu, unaitwa nani? Naitwa Sakina Shabani. Sakina Shabani, na wewe ni mwanachama wa Simba Sports Club? Vibaya mno. Unaionaje siku ya leo? Umeenjoy? Leo nimeenjoy vibaya mno. Lakini viongozi ama viongozi wa timu hii wameandaa jambo lao katika ukumbi wa Feast Point pale. Wanasema kuna vyakula, kuna vinywaji, watu tunasherehekea, kuna wageni rasmi kibao. Na wewe ni mshiriki wa kwenda ukumbini? Nilitoa mchango wangu kabla hata tangazo halijaja tarehe ngapi itakuwa Simba Day. Mimi nilianza kutoa mchango kabla ya hapo. Kwa hiyo na leo utashirikiana na wana Simba wote pale jioni hii? Yaani kama mimi nitakuwa kwanza kufika hapo. Wana Simba tamasha ile Simba Day wao ndo wa kwanza kulianzisha. Wengine wote wakaiga. Lakini siku zote mmekuwa mkibadilika badilika. Na leo mmefanya jambo kubwa zaidi. Unaongeleaje watu wa Simba, mashabiki wa Simba jioni hii leo? Naongelea Mwenyezi Mungu awajalie waendelee kuongeza nguvu, mwakani tufanye zaidi ya hivyo, tubadilishe tena mwenendo mwingine ili wasiweze kuiga hao wengine. Simba Simba nguvu moja. Lakini nilikuwa na mama yangu pia hapa kipenzi kabisa. Mama bala kidogo tu, mama tukusalimie tu. Mama unaitwa nani? Naitwa Zula Ali. Zula Ali. Uko poa? Niko poa. Wewe ni mwana Simba? Mwana Simba damu tena. Mwana Simba damu. Umeanza kushabikia Simba tangu mwaka gani? Tangu nimezaliwa. Leo wana Simba wanafanya tamasha lao la Simba Day maeneo haya Mkanyageni, tawi la Simba Sports Club. Na wewe naona umekuwa ni mmoja kati ya washiriki katika nani shughuli zao hizi muhimu kabisa. Unawaambiaje Simba ya mwaka huu mpaka Simba ya mwaka huu, unaizungumziaje? Nizungumzia Simba hii, tukutane kila mwaka hivi hivi. Na wazungumzia watembee na Mungu. Kila kitu akabidhi Mungu. Wengine nasikia wanatumia sana uchawi katika mambo yao. Wenyewe mambo yao ya Simba, mambo ya uchawi mnayo? Tunajua madua tu, kama hivi tumesoma madua hapa. Basi. Kwa hiyo kama wana mambo yao watajua wenyewe. Watajua wenyewe na kitabu cha Qur'an. Na safari hii ubingwa tunauchukua bila wasiwasi. Tunachukua bila wasiwasi. Asante sana. Jamani, huyu ni mama ambaye alianza kushabikia Simba tangu alipozaliwa mpaka leo. Lakini malizie na dada yangu kipenzi ambaye ni mwanachama kindakindaki, siku nyingi tulikuwa tuko naye. Dada, unaitwa nani? Naitwa Ana Mwaimu. Wewe ni mkazi wa wapi? Ni mkazi wa Mkanyageni. Unalichukuaje ile swala la Simba kufanya sherehe zao hizi muhimu na kushiriki katika masuala ya kijamii? Hizi sherehe ni nzuri, zinatuweka pamoja, tunakumbushana mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunafurahi. Lakini nimeona msimu huu wana Simba wamefanya usajili mkubwa sana. Takriban kikosi kizima kimesajiliwa. Na kikosi ni kipya kabisa. Tumejipanga vipi kwa kuchukua ubingwa? Tumejipanga. Tunasubiri tuone, kwa sababu timu ni mpya, tunasubiri tuone mpambano mchana. Tarehe 8 itakuwa ni siku ambayo itatukutanisha na watani wetu ambao ni Yanga. Unasemaje hiyo siku itakuwaje kwa mtazamo wako? Watakula ngapi? Naitamani sana hiyo siku. 5 zinawatosha. Mama anasema leo tunarudisha 5 msimu huu. Wao kama walitufunga 5-1, sisi tutapiga 5 bila msimu huu. Uongo. Basi asante sana mama, Mungu akubariki sana. Basi tuko na kina mama kama kawaida, tunafanya majukumu yetu ya kikazi. Lakini Simba ubaya bwela. Asante, niko na mwanachama wa Simba Sports Club tawi la Mkanyageni.
kero kwa jirani. Lakini siku hii ya leo ni siku ambayo wana Simba Mkanyageni wanakuwa wanafanya sherehe zao za kuadhimisha Simba Day kwa kushirikiana na taifa Simba wote kwa pamoja. Lakini leo tulikuwa na wanachama tofauti tofauti katika tawi la Simba Sports Mkanyageni. Kuna maandalizi makubwa, kuna mambo mengi ambayo wamefanya. Lakini leo niko na mheshimiwa, unaitwa nani? Omari Rambo. Omari Rambo, wewe ni mshabiki wa Simba kindaki ndaki? Ndaki ndaki. Unazungumzaje usajili wa Simba msimu huu? Unatisha. Usajili unatisha. Ni nani ile safari amekuwa kivutio kwako katika usajili? Na jamaa mmoja hivi, ndio kwa sababu bado ni wageni hatujawajua vizuri. Mpaka tuwaone ndio tutajua nani mkali au mutale ni? Mutale ndio, lakini hatujamuona. Kibu Denisi ni mchezaji ambaye alionekana kuwa na utovu wa nidhamu kwa muda mrefu, lakini ilitokea sitofahamu nyingi sana juu yake, lakini amerudi kambini. Hili swala la Kibu Denisi kurudi kambini unalichukuliaje? Kibu Denisi bado ni mtoto, kwa hiyo mtoto ni mtoto, hata kikinia kiganja inabidi tumsamehe tu. Wanachama wa Simba Sports Club Mkanyageni huwa wakifanya sherehe zao wanakuwa na maandalizi makubwa, wanaandaa chakula, wanaalika wageni katika ukumbi wa First Point. Na wewe ni mmoja kati ya washiriki jioni hii ya leo? Lazima mmoja hapo katika washiriki, ndio wenyewe waanzilishi wa tawi hilo. Kwa hiyo leo tutakuwa pamoja, tunakula, tunakunywa kwa pamoja. Ile mbaya bia nyingi za kumwaga kila kitu. Asante sana. Basi Mungu akubariki sana. Asante sana. Mimi kwa leo niishie hapa. Hili ni tawi la Simba Sports Club Mkanyageni, tawi ambalo kila mwaka na takriban miaka mitano mfululizo wamekuwa wakifanya matamasha yao kwa kushirikiana na wanachama wa Simba wote tawi la Mkanyageni. Lakini tawi hili limekuwa lina wanachama tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti ambayo inajumuisha Muheza yote kwa ujumla, na jambo lao huwa wakilifanya aliwi dogo. Wamekuwa wakishirikiana katika mambo ya kijamii, wamekuwa wakifanya mausafi katika madhahanati, wamekuwa wakichangia damu, wamekuwa wakitoa vifaa tiba, wamekuwa wakitoa pesa na kushare chakula na watoto wenye mahitaji maalum katika dhahanati tofauti tofauti. Kwa hiyo tawi la Simba, tukizungumza tawi la Simba tunakuwa tunajumuisha mambo yote ambayo tunaweza kuyafanya kwa pamoja na kushirikiana wote kwa pamoja. Lakini bila kusahau Simba Day, leo asubuhi tulikuwa tunafanya matukio hayo, lakini ikifika maeneo ya jioni tutakuwa na sherehe zetu zaidi pale maeneo ya ukumbi wa First Point, ukumbi wetu mpya kabisa maeneo ya Mkanyageni pale maeneo mji mpya maarufu kama Kidimbwe. Tutakuwepo pale kwa ajili ya kufanya shughuli zetu, tutasherekea, tutakunywa, tutasaza, tutaenjoy wote. Wageni rasmi watakuwepo mwana FA, mbunge wa jimbo la Muheza atakuwepo pale, lakini atakuwa mwenyekiti wa halmashauri kuu ya wilaya ya Muheza. Wageni kibao watakuwepo pale kwa ajili ya kusherehekea sherehe za Simba Day na viongozi wote wa Simba tawi la Mkanyageni. Karibuni sana, karibuni sana, enjoy Simba, ubaya ubwela.